Na mchama cha wazalishaji nchini KAM pamoja na kampuni ya Unilever wamezindua mpango unaolenga kukuza biashara ndogo ndogo na zakati, yani SMEs mwaka 2024. Mpango huu unalenga kuzipa SMEs utengenezaji wa rasilimali za mwongozo unahitajika ili kuimarisha ushindani wao katika soko na pia kukuza ustawi endelevu. Kulingana na mkurugenzi wa bodi ya KAM Shiru Waweru, vyama hivyo vina mchango mkubwa katika kutoa bidhaa za kibunifu na za kipekee kwa wananchi. And for us it's not about the billions of shillings that we spend in the pipeline, it's about touching lives. So this is bringing healthcare closer to mwananchi. So tumeshirikiana na His Excellency the Governor, and we believe this will go a long way in helping the people of Mailinani wapate medical. Tumesikia wamekuwa kienda all the way to Nanyuki. Kati ya zile dispensary tumetenga ya kwamba tutatengeneza au tutajengea watu wa Raikipia, tayari moja is off kwa sababu ya ile ufadhili. Kwa hivyo sisi kwetu kwa county mambo ya staffing na mambo mengine tutaendelea kusustain, kwa sababu mara nyingi tunaonanga wafadhili wanajega lakini serikali inaashiria, na kwa hivyo tunataka kuhakikishia KPC ya kwamba tutaendelea na kuchikiria hiyo hospitali, tutaendelea na kuipanua ikuwe na maternity ward na ikuwe na other facilities ya ile itaweza kuhudumia hawa watu wetu. Ni ile furaha wako naye ni kwa sababu hii walikuwa wanatembea kilomita nyingi sana.